Yes, Maria. Mojawapo ya mbinu hizo ni kupitia tunduni, ambapo wakulima huwaweka kuku kwenye matundu madogo madogo ili kuwapa malazi ndege wengi iwezekanavyo. Kwa mujibu wa wakulima, aina hii ya ufugaji ni rahisi, hasa katika ufuatiliaji wa kuku na ukusanyaji wa mayai. Due to limited space, we have just built cages that can accommodate the number of birds we are having. If so far so good, we have a number of like 30 birds per now within here. But also we have a farm at Rareda, whereby we have a good number of hen that is about 800 plus. Katika siku za hivi karibuni, mfumo huu ambao kwa kimombo unajulikana kama battery cage system umepata umaarufu nchini, huku wakulima wakitengeneza kwa njia ya kisasa ili kukidhi mahitaji yao na mahitaji ya matundu ya kisasa. We are just using the available resources and space we have. We normally give every hen like 12 eggs to hatch. And after hatching, we keep them for about 2 months. After that, we separate the mother and the chicken so that we can get more hens. Licha ya hayo, wakulima wanasema kwamba ukosefu wa ardhi ya kutosha umechangia mfumo huu, ingawa wanafurahia biashara hii kama anavyotueleza Teresa Manyura. You cage them inside so that they don't go to your neighbor's chambers. They don't cause you any problem. Inside here, so long as you provide them with the green matter, like I was saying, sukuma wiki, spinach, cabbage, as long as you have a place where you can grow them, or even you can get from the market. Hata hivyo, mashirika ya kushughulikia masuala ya wanyama kama vile African Network for Animal Welfare yamewashauri wakulima dhidi ya mfumo huu, wakisema kwamba unawazuia ndege hawa kupata haki yao ya kufanya mazoezi. Each bird is actually accorded a space of around an A4 size of a paper, and you can see how small that is. When it comes to specific measurements, this is around 67 to 87 inches squared, or 420 to around 560 centimeters squared. Now, you can actually see that already this is a very, very small size where you can actually confine an animal. Wanjiro Maina.